Najisikia vizuri sana. Yaani saa nyingine huwa nakaa na waangalia alafu siamini. Kwa hiyo umekuwa ni tunda ambalo kidogo kiliona unafurahia hapa, ni mimi niliweka mbegu yangu hapa, na pengine wanaitekeleza katika mazingira ambayo ilikusudia. Kwa hiyo inakupa amani na inakupa furaha. Nilipokuwa mdogo, kwa mdogo kabisa, niliimba kwaya. Wapendwa watazamaji wa mitandao yetu ya Mbugi Television, mimi naitwa Michael. Leo tuko katika parokia ya Roho Mtakatifu hapa Segerea. Tumekuja kwa kipindi maalum. Tumekuja kwa ajili ya kwaya BMM. Watatuambia BMM ni nini. Lakini pili, lengo la kutuitia watatuambia wao wenyewe. Niko na mama hapa, atajitambulisha, atatuambia yeye ni nani, anayo yepi ya kutuambia, ile walau sisi kama watazamaji tuweze kupata na kujifunza na pengine kuzingatia. Karibu mama, watu wanataka kujua wanaongea na nani. Asante baba mtangazaji. Ninaitwa Mama Yolanda Kaunduka. Mimi ni muumini wa parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea, na pia kwenye mambo ya uongozi ni makamu mwenyekiti wa WAWATA parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea. Lakini kabla ya hapo, huko nyuma, nina historia ambayo ningependa kuwashirikisha. Kabla ya kufika parokia hii ya Segerea, nilikuwa muumini wa parokia ya Kristo Mfalme kule Tabata, na nilihudumu pale kwa miaka mingi kama kiongozi wa WAWATA. Nilishawahi kuwa mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Kristo Mfalme Tabata kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo nikahamia tena baada ya ile kanisa kutabarukiwa, ndo mipaka sasa ikatolewa na Baba Askofu Mkuu marehemu Mwadhama Polycarp Pengo, akasema kwamba sasa parokia, barabara hii ndio hiyo mipaka. Upande huu itakuwa ni parokia ya Kristo Mfalme na upande huu itakuwa ni upande wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Kwa hiyo kabla hawa walikuwa wanaenda kusali kule? Walikuwa na sali Kipawa. Tuliokuwa karibu na Tabata ndio tulikuwa tunasali kule Tabata hivyo. Lakini parokia hii ilianzia ni tunda la parokia ya Kipawa. Kwa hiyo kipindi hicho sasa, baada ya kukaa kule au baada ya huo mgao, ikabidi sasa tuhamie huku. Tulipohamia huku tukapumzika, binafsi nikapumzika kwa miaka 3, alafu baadaye nikachaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa parokia hii kwa hapa sasa. Kwa hapa Lakini kule nyuma tena samani na warudisha kule nyuma, tulipokuwa Kristo Mfalme tulianzisha kwaya ya WAWATA. Ile kwaya ikawa imekuwa kiasi kwamba tukawa tunaita sasa kwenye parokia nyingine ili tukainjilishe kwenye kwenda kuhudumu. Kwa hiyo misa za parokia nyingine walikuwa wanaomba watuone na wao wajifunze kuanzisha kwaya zao. Kwa hiyo bado kwenye matukio ya WAWATA kijimbo, kwaya ya Kristo Mfalme Tabata ya WAWATA ilikuwa inatoa huduma. Sasa kuanzia hapo ndio kwaya nyingine za WAWATA zikaanza kuzaliwa. Sasa hivi karibu kila parokia ina kwaya ya wamama wa WAWATA. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo kama nyinyi sasa ndio mmezalisha hilo jambo. Tukazalisha hili jambo. Kwaya ya WAWATA ile ikazalisha na kwaya ya WAWATA jimbo. Sasa baada ya kuona kumbe wamama tunaweza kuimba wenyewe bila kupata msaada wa sauti nyingine nzito, ndo watu wamama wengi wakawa wanatamani kuimba. Kwa hiyo utume wa uimbaji katika chama chetu cha utume cha WAWATA ukazidi kupanuka, na kila unapokwenda unakuta kuna mafanikio ya hali ya juu sana. Wewe ulikuwa unaimba sauti ya ngapi? Mimi nilikuwa naimba sauti ya pili. Kwaya zetu zilikuwa na sauti hizi mbili tu. Kwa hiyo sauti ya kwanza na ile ya pili, lakini
pana walimu wazuri wa kutufundisha. Mama Kakoza, Vedastina Kakoza ndio alikuwa mwalimu wa hiyo kwaya. Na mpaka sasa yeye ndio mwalimu wa kwaya ya WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ina balance sauti ya kwanza na ya pili mna ina balance kwa sababu humo pia kwenye sauti ya pili inatoka na ile ya nzito ya bass. Na sauti ya kwanza inatokea sauti ya tatu humo. Kwa hiyo unakuta tuna sauti mbili lakini 4 kwa mpigo. Kama nawaona hivi mnavyojiachiaga. Kwa hiyo mkipata muziki hapo nyinyi akina mama nyinyi hamnaga dogo. Hatuna dogo, tunachangamka hasa. Tunamtukuza Mungu kutoka ndani ya moyo kabisa. Ni sawa mama. Sasa hebu tuambie imekuwaje sasa hapa Roho Mtakatifu ukiwa kule kama mwanakwaya wa sauti ya pili huku wewe ndo lileta lilo wazo au mlikuwa wengi mliohamia pale kuja hapa na mkawa kama waanzilishi, ilikuwaje? Baada ya kuhamia hapa wakanifahamu, lakini ningesema huyu alikuwa anaimba kwa ya kule Tabata Segerea na Jimboni. Kwa hiyo kwa nini na sisi tusianzishe kwaya yetu? Kwa hiyo wamama katika vikao vyetu hivi vya halmashauri ya WAWATA kiparokia ndio likaleta hilo wazo kwamba na sisi tuanzishe kwaya. Basi tukakubali, tukasema kweli kwaya huwa inawaleta wamama pamoja. Kwa sauti zetu huwa tunaungana, hata kama tunakuwa na mambo mengine ya tofauti huko mitaani, ofisini lakini tunapokutana kanisani tunaunganika pamoja, tunakuwa na sauti moja kupitia kwaya. Kwa hiyo basi lile wazo halikuchukua muda, tukasema tukaanzisha ni nani anataka kuimba. Wamama wengi tu wakajiandikisha, kwaya ikaanza. Ndio mpaka leo unaona kwaya imekuwa ya aina yake nzuri, wamama wanaimba, kundi linazidi kuongezeka. Kwa hiyo utume umekuwa mzuri, kwaya imekuwa ni ya upendo, wanaelewana wenyewe kwa wenyewe, wana mshikamano wa hali ya juu sana na kuna utulivu. Ninachofurahia ni kwamba kwaya ya Bikira Maria mama wa Mungu ni kwaya yenye wamama watulivu sana, na wanajitoa kwa moyo wao wote. Ninawapongeza sana hadi kufikia hii hatua. Pamoja na kwa mimi siimbi tena. Kwa sasa hivi uimbi tena? Siimbi kutokana na majukumu niliyokuwa nayo na sehemu nyingine. Majukumu ya kifamilia au majukumu ya kikanisa, vyama vya kitume? Yalikuwa majukumu ya kikazi, majukumu ya kikanisa, kifamilia. Natamani, lakini hata kama wanaimba mimi huwa napenda nakaa hapo nyuma yao kwenye sauti. Hata kama sina uniform lakini nakaa hapo nyuma. Kwa hiyo unaimba kupitia majukumu yako, basi unatumikia na kwa sababu unakuwa unawaombea pia sana ili wafanikiwe sana. Hii unakumbuka hapa ilikuwa ni mwaka gani sasa BMM imeanza? Ilikuwa BMM Bikira Maria kwa hapa Segerea ilianza mwaka 2017. 2017. Ndio. Mlikuwa wangapi mlio organize kwa kama unakumbuka kidogo? Tulikuwa kamati tendaji ya WAWATA tulikuwa 5. Pamoja tulikuwa zaidi ya 30. Zaidi ya 30. Ni mlianza kwa kishindo kweli? Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu watu walikuwa na hamu. Walitaka na wao waimbe kama wale wamama wanaoimbaga kwenye parokia nyingine na zaidi, yani walikuwa wanafurahia sana wamama wa Tabata. Wamama wa Tabata waliwasha moto hata sehemu nyingine ikawa moto mpaka leo. Kwa hiyo mbali unataka kusema kwamba mbali na kufungua au kuwa ninyi kuwa waanzilishi huku, lakini bado watu walikuwa wanatamani maisha yale ya kwaya ya mpaka jimbo, namna wanavyoishi, wanavyoimba vizuri. Kwa hiyo ikawa kama tayari ni hamu kwa watu na wanatamani kufanya kitu kama kile. Hicho unachotaka kusema? Ndio baba. Okay. Sawa, sasa ikawaje sasa baada ya kuweka mbegu hapa? Kwa muda gani umeishuhudia ikikua? 2017 mpaka leo. Miaka mingapi hapo? Ni kama miaka 9 hivi. Zaidi ya 9. 2017 ni miaka 9 nafikiri. Miaka 9. Yaani kwa kweli ninamshukuru sana Mungu mno. Kwa sababu pia wafadhili wanajitokeza katika kusaidia hii kwaya iweze kukua kwa ajili ya kusaidia huduma zao wanapokwenda sehemu nyingine.
na pia hii kwaya imekuwa kiasi kwamba imepewa jukumu ya kuinjilisha kama kwaya kamili. Ni kwaya kamili inayojitegemea na inahudumia katika misa zile ambazo zinakuwa 4 kwa Jumapili. Kwa hiyo na wao pia wamepangwa, kama sio misa ya kwanza basi watahudumia misa ya pili, kwa sababu ya 3 inakuwa ya watoto, ya 4 ni ya vijana. Kwa hiyo misa 2 ya kwanza na ya pili wamo katika ile mzunguko wa zamu za kuimba. Wanatoa pia huduma kwenye misiba, kwenye maharusi, wanatoa huduma nzuri sana. Halafu kitu kingine, baba mtangazaji, ndio ni kwamba yanapokuwa matukio ya kiparokia, ndio unakuta kwaya nyingine zina kina mama. Kwa hiyo wala kina mama huwa wanakuja wanaungana na sisi kutoka kwenye zile kwaya nyingine kuja kujazilizia. Kwa hiyo unakusa ule moto wa kushirikiana pamoja upo sana katika parokia yetu. Tunakuwa na shirikisho hilo, lakini la kina mama ambao wanaimba kwaya nyingine. Sasa hayo umeyazungumza ni kama matokeo ya kwaya yenyewe. Nilitaka nikurudishe nyuma kidogo, uniambie mlipokuwa mnaianzisha hii kwaya, labda mliseti malengo kwamba hii kwaya hii, hebu ngoja tupime haya mambo. Unajua malengo ndio yanayotusaidia sisi kupima inaenda au haiendi. Je, mnapoanzisha kuna malengo mliyaweka kwamba baada ya muda fulani sisi tutafikia hii, ili nijue kwamba labda yamepimwaje, au baadaye mlikuja kujikuta mmehama tena? Kuna malengo mliyaweka? Kama taasisi yoyote mnapoanza shughuli yote lazima kuwe na malengo. Ndio. Ile inakuwa ni dira ya kuwapeleka mahali fulani, kufikia lengo fulani. Pia na mnapotoa tathmini, mnaangalia mlipotoka, mlipo na mnapokwenda. Malengo ya kwaya hii yalikuwepo, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuifanya kwaya iwe kubwa zaidi, tuingize wamama wengi, tusaidiane katika kuinjilisha. Na kwa njia hiyo unakuta tunapata watu wanaingia, wanakuja kujiunga kwenye hii kwaya na wanafurahia ule utume. Na bado tunaendelea kupiga debe kwamba tuwe wengi zaidi, kama vile tunavyoshirikiana na kwaya nyingine zinapokuja kutupa support. Lengo letu kubwa ni hilo, na zaidi kuwe na mambo mazuri ya kumtoa mama kutoka hatua moja kumpeleka nyingine, hasa kwenye upande wa kiroho. Na hata katika maisha ya kawaida kabisa, ili mwili ukineemeka, roho pia inaneemeka, hata familia zetu zinakaa vizuri. Kwa hiyo ninashukuru wanaitwa sehemu mbalimbali, wanaitwa wanaenda kutoa utume. Mungu anatukuzwa kwa njia hiyo. Hatujakaa hivi, lakini tunatumwa, tunatembea sana kuinjilisha sehemu nyingine. Sawa, mimi nikushukuru kwa hayo malengo. Lipo moja hapo nataka tuliwekee rangi kidogo, kuisisitiza, na pengine ni sehemu ya maisha yetu. Unasema unatamani pia, mlikuwa mmeweka malengo kwamba mwanakwaya mmoja mmoja, wale wa mama wawe na maendeleo kwa maana ya kiroho. Kiroho ni pamoja na pengine kumfariji, labda tuseme hivyo, kumtia moyo na kumwaminisha, kuwa na matumaini juu ya mambo. Na pengine watu wengi wanakutana vitu vingi, wanafikiri kwamba labda kwaya ingekuwa sehemu ya kuwaponya nafsi zao ili wamtumikie Mungu vizuri. Je, katika hicho kipengele mmeona kuna hatua mmeipiga? Hakuna watu wameacha, wamekwazwa? Makwazo hayakosekani. Ndio. Kwa sababu hata vikombe viwili vikiweka pamoja lazima vitagongana. Lakini si kwa hatua hiyo sana, kwa sababu mambo mengi hata kama yanatokea yanamalizwa ndani ya kundi lenyewe kwa amani kabisa. Kwa hiyo hatujawahi kusikia figisu au vitu ambavyo havipendezi kutoka kwa hii kwaya kabisa. Sawa. Unajisikiaje mama? Unajisikiaje kuwa mwanzilishi wa hii kwaya? Hebu tuambie kidogo, unajisikiaje? Mimi najisikia vizuri sana. Yaani saa nyingine huwa nakaa na waangalia alafu siamini. Huwa siamini kwa sababu kwanza
ni wafariji. Hawa wamama ni wafariji. Mama mwenzetu kwa mfano wakifiwa wanakuwa wa kwanza, wanaenda wanakesha kwenye hiyo misiba na kutoa neno la faraja kwa wafiwa. Hilo wanalifanya sana wamama hao. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwetu wamekuwa ni zawadi ya kipekee kabisa. Kwa hiyo nikiwaona, kusema ukweli, nasema yani natamani tuwe hata wafikie 100. Wafikie 100 ili kanisa liweze kusikia. Unajua wakina mama, kuimba kwa wakina mama kuna ugumu mmoja. Ndio. Sauti zile, kwa sababu sauti zetu ni nyororo. Zinakosa ile sauti nzito, lakini kama tutapata wamama wengi ile sauti nzito, anasema bass, itasaidia katika kuboresha uimbaji au usikikaji wa zile sauti zote 4. Lakini bado wanajitahidi kusema ukweli. Na waumini ambao tunasali nao wanashuhudia. Sawa. Kwa hiyo umekuwa ni tunda ambalo kidogo kiliona unafurahia hapa. Ni mimi niliweka mbegu yangu hapa na pengine wanaitekeleza katika mazingira ambayo ilikusudia. Kwa hiyo inakupa amani na inakupa furaha sana. Pia ninawashukuru sana wafadhili wa kwaya hii kuwaweka katika muonekano ule ambao msimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si mweupe, njiwa yule alivyo mzuri, na ndivyo alivyo hawa mama. Kupitia ufadhili wanatoa uniform, wanatoa vitu vile vizuri vya kuwapamba wakina mama, tukijua kwamba mwanamke ni ua. Na sasa mwanamke anapopambwa wakaingia kwa maandamano kanisani, yani watu wanafunguka mioyo, wanasema wow, unaona. Kwa hiyo ibada inaanza vizuri kwa sababu muonekano wa hawa mama, kuna wazee, kuna vijana, wa mama wa katikati, lakini wote huwa wanafanana. Wanang'aa na wakienda wanaimba pale kwa moyo na uchangamfu. Wanaimba kwa uchangamfu. Kwa hiyo kwa kweli tunasikia amani kwamba tunainjilishwa. Na usiombe kukuta mama amevaa vazi lake limemkaa vizuri, wakawa wamekaa kama kundi fulani. Inavutia sana. Inavutia sana. Lakini yote ni kwa sababu tuna wafadhili wazuri, wenye moyo mzuri, sio wachoyo. Mungu awabariki sana. Lakini bado tunaendelea, wale ambao wanatamani kutoa ufadhili katika kwaya hii ya kina mama, wanakaribisha waonane na uongozi wa kwaya, tutawapokea vizuri. Nachoweza kusema, yani hata ukae miaka mingapi, hata kama uzeeke, kumbe sauti haizeeki. Sauti haizeeki. Sauti inatakiwa ifanyiwe mazoezi. Ikishafanyiwa mazoezi, mtu anasema mimi sauti yangu mbaya, siwezi kuimba. Hakuna siyoweza kuimba. Kwa hiyo tunaomba sana wamama ambao wanasikia kuimba wasikate tamaa eti kwa sababu wamezeeka, eti kwa sababu sauti yangu ina mikwaruzo. Ukishaimba unahitaji tu wiki moja, tayari unakuta sauti inalainika yenyewe. Iko hivyo. Hiyo ndio siri ya uimbaji. Tukutakie mema na tunakukaribisha tena wakati mwingine kuongea na sisi. Asante sana. Ninashukuru. Mungu awabariki sana. Asante sana mama. Amen. Shukrani. This is Mbogi TV. Habari, kazi na sala.